kwanza nianze kusema chuo kikuu kazi yake, chuo kikuu kina kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni ya ufundishaji. Kazi ya pili ni ya kufanya utafiti na ushauri. Na kazi ya tatu ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo tangu tumeanza tuseme miaka 10, tangu tumeanza idara ya elimu maalum miaka 11 iliyokwisha sasa, tumekuwa tukifanya kazi ya ufundishaji zaidi kuliko kufanya hizi kazi nyingine. Ingawa tumekuwa tukifanya tafiti pia, lakini hizi kazi za huduma kwa jamii tulikuwa hatuzifanyi sana. Na kama idara tulikaa tukajitathmini, tukaona tunafanya kazi hizi nyingi nje ya mkoa wa Tabora. Tunatoa huduma na kufanya community engagement, huduma kwa jamii kwenye mikoa mbalimbali nchini, lakini mkoa wetu ambako chuo kipo hatufanyi sana. Na kwa takwimu mkoa wa Tabora una watu wenye ulemavu wengi mno. Kwa tukaona ni vizuri sasa tukarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya tangu mwezi wa 4 tulianza hii program ya kuzungukia kwenye kaya zenye watoto wenye ulemavu. Tunapima kiwango cha ulemavu na kushauri familia zile namna za kuenenda na mtoto mwenye ulemavu. Nakubaliana na wewe kabisa ulivyoanza kusema watoto wenye ulemavu katika jamii nyingi za Kitanzania, hasa hizi za ukanda wa magharibi. Ukichukua hii Tabora, Shinyanga, Mwanza, huko kote watoto wenye ulemavu walikuwa wanachukuliwa kama si chochote, na wengi walikuwa kwa kweli wanauawa. Na hata kama yupo asipouawa basi hawezi kuwekwa hadharani, kwa sababu kwa familia inakuwa ni kama aibu. Na ukizungukia familia nyingi ambazo zinao watoto wenye ulemavu, wazazi wengi wana maumivu nyuma yake. Utakuta ama familia imeachana, amebaki mama na mtoto, ama baba na mama wamekimbia, mtoto amebaki kwa bibi, ama wapo pamoja hawaelewani. Sasa hayo magomvi na kutoelewana na maumivu yote ambayo familia inapitia yanakwenda moja kwa moja kumwathiri mtoto mwenye ulemavu. Na ndio maana ukianza kuangalia walio wengi kwa familia isipojikubali mapema, walio wengi wanakwenda shule kama ni kwa lazima sana, kuanza darasa la kwanza wakiwa na miaka 10, 11, 12 na kuendelea. Na kwa sababu wanakwenda wakiwa na umri mkubwa, wanashindwa pia kumaliza kwa wakati, kwa sababu wanachekwa na wenzao na akili inakuwa imeshakomaa kidogo. Kwa hiyo hawawezi kuendelea, wanakuta wengi wanaishia tu katikati hapo, wanaacha. Kwa hiyo idara tukasema ni vizuri sasa turudi kwa jamii. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 5 tumekuwa tukizunguka Tabora hapa, tunabaini watoto wenye changamoto mbalimbali, wale ambao tunaweza tukasaidiana na wadau mbalimbali kuwapatia misaada. Tumetoa misaada mbalimbali shuleni, na wengine tumewapelekea viti mwendo na kadhalika. Kipindi hiki tukasema tutengeneze wiki hii moja ambayo tumeita wiki ya huduma kwa jamii, ambayo imeanza leo mpaka Ijumaa katika viwanja vya chuo, pale viwanja vya mahafali katikati ya chuo. Na kwa nini tumekwenda hivi? Kwa sababu lengo lilikuwa ni kufikia kata 29 zote za mkoa za manispaa ya Tabora. Lakini shughuli ile ya kwanza tulifanya mwezi wa 4 wa 5 ili tupatia picha kwamba hatuwezi kufikia kaya zote kwenye kata 29. Tukasema hebu tutengeneze wiki moja ya huduma, wazazi walete watoto wao hapa. Kwa tuna malengo yetu hasa ya kwanza ni kupima watoto 100. Ulemavu wa aina nyingi tu. Kuna uziwi, kuna wasiona, kuna wenye usonji, kwenye changamoto za akili, changamoto za viungo, kuna wale ambao tunaoita sisi cerebral palsy, ambao ni kama wamepooza hivi kwa sababu pengine mzazi hakulia, mtoto hakulia kipindi anazaliwa. Kwa hiyo unakuta amepelekea ubongo kupata kovu, maumivu ya ubongo yanapelekea kurudisha nyuma ukuaji wa mtoto. Watoto wote tunawapima na tunajaribu kuongea na wazazi katika maana ya kutoa ushauri wa kitaalamu namna gani ya kuenenda na mtoto, tukijua kwamba hakuna mtoto ambaye hawezi kuchangia chochote katika jamii. Unaposema mnawapima unamaanisha nini? Mnaingiza maabara au kufanya au namna gani? Tuna wataalamu pale, tuna wataalamu wa nyanja zote, paka madaktari wa afya katika medical officers wapo. Kuna wale ambao watahitaji vipimo vya kiafya, watakuwepo madaktari pale, watapima hizo. Kama mtoto ana ugonjwa na degedege na nini, tutapima kutambua hilo. Kuna wale ambao tunapima tu kiwango cha ulemavu.
Kwa mfano mtoto ambaye ana usonji, tunapima kama usonji wake ni wa chini, wa kati ama wa juu katika maana ya kiwango. Sasa kila aina ya kiwango inaendana na afua. Kwa hivyo tunashauri pia kwenye afua. Kuna wale watoto ambao watahitajika kwenda shuleni, au kama wapo shuleni tutawatambua kwenye shule gani, na hivi kama chuo tutakuwa na jukumu la kutembelea shule ile na kuweza kuwasaidia walimu namna ya kumfundisha mtoto yule. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kumkuta mtoto kwa sababu ana changamoto ya ujifunzaji, tunaita dyslexia. Kwa sababu ana changamoto ya ujifunzaji, haelewi kwa haraka darasani. Mwalimu anatandika tu viboko au anamtelekeza, anaacha hapo, kumbe kuna namna yake ya kumfundisha, aende taratibu au atumie picha au afanyeje. Kwa hizo afua zote tutazitoa baada ya kutumisha baini kiwango cha mtoto na alipo, na tunafanya kazi kwa karibu na maafisa maendeleo na maafisa ustawi na maafisa wa elimu wa manispaa hapa. Mbali na ushauri ambao mnampa mzazi ya utekelezi, kuna msaada mwingine wa kihali au mali mnaotoa? Tumekuwa tukifanya hivyo baada ya kutambua uhitaji wa mtoto na uwezo wa familia. Kuna familia zina uwezo tu, lakini zinaacha tu kumhudumia mtoto. Lakini pia activity ya tulioifanya mwezi wa 4 ilitupatia picha. Kuna uongo mwingi wa wazazi wanafanya. Kuna watoto tuliwazungukia tukapata watoto kama 3 wale wanaitwa wenye vichwa vikubwa, vichwa vyenye maji, tunaita ambao ni hydrocephalic au hydrocephalus. Wale wazazi walikuwa wanaendelea matibabu, wengine walikuwa hawajapata fedha. Lakini kuna mzazi mmoja ambaye yeye tulipofika pale baada ya kupima yule mtoto na nini, kupata historia ya matibabu ya mtoto kwamba anatibiwa Bugando, yule mzazi alianza kulia sana kwamba nimetelekezwa, nimefanya hivi. Kwa tukamuonea huruma, tukamtafutia wafadhili. Kuja kugundua baadaye alikuwa anadanganya, kwa sababu alisema ametelekezwa, yuko peke yake. Kumbe yule mama ana nyumba anapangisha na anaishi na mume wake. Kwa kuna uongo mwingi ambao pia unaenda. Kwa sisi kabla ya kutoa msaada wa kihali kama ulivyosema, lazima tuwe na uhakika kabisa kwamba msaada unakwenda kwa mtu ambaye kweli anahitaji. Tumekuwa tukitoa misaada ya kitaaluma, tumetoa madaftari, tumetoa uniform, tumetoa bima za afya kwa familia ambazo hazina bima, kwa sababu tunajua mtoto mwenye ulemavu muda wote anaugua, na unakuta familia zile pengine hazina bima. Kwa mwaka jana tumekatia bima kaya 14 15 kwa mwaka mzima, na zile bima za kijamii zina cover watu 6. Kwa unakuta mtoto mwenye ulemavu na wazazi na nini wote wanaingia ndani ya mpango wa bima. Na hivi tunategemea pia kwenye utakao pima tukiwabaini tutawatafutia wafadhili wa kutoa bima. Lakini kuna wale wenye CP, cerebral palsy, wale kama waliopooza, tumejaribu kuwasiliana na baadhi ya wadau, wamesema wako tayari kutoa viti mwendo kwa mwezi wa 2 wa 3 hapo. Kwa tunachopima hiki hatuishi tu kupima. Tunataka, kama nilivyosema, kazi ya chuo ni kuhakikisha inatoa huduma kwa jamii na kurudisha ukarimu kwao, kwa sababu chuo kiko katikati ya jamii. Nikuulize swali korofi kidogo. Umezungumza hapa kwamba Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo ina idadi kubwa ya watu wenye ulemavu. Kwa tafiti zenu, ni kwa kiwango gani na nini ni sababu kubwa? Sio zikatoa takwimu exactly katika maana ya percentage, lakini ni kwenye hizi mikoa hii ya magharibi kanda ya ziwa, ukienda hata katikati ya hapa Njombe, katikati hapo kuna pia shida, hata ukienda Mtwara na ukienda maeneo ya Kigoma. Hiyo mikoa yote nilivyoitaja hivyo, unaweza kuanza kupiga picha. Ni mikoa ambayo kimsingi ile lifestyle yao ni tofauti, hata ile maendeleo yao yako chini kidogo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za ulemavu, sababu nyingi sana. Cases ambazo tumeshazipata za haraka zinatokana na pengine wakati wa ujauzito, tabia za mama wakati wa ujauzito, ulevi, kufuatilia mambo ya clinic na vitu vingine vya namna hiyo. Wakati wa ujifunguaji, watu wajifungui pengine hospitali, au wakienda hospitali watoto wanacheleweshwa kupita kutoka, na hizi tabia za namna hiyo ambazo zinapelekea magonjwa mengi ya cerebral palsy. Na baada ya kujifungua, aina ya maisha ambayo tunapitia, mtoto anaugua, unaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji badala ya kwenda hospitali. Kwa hiyo ni mikoa ambayo ukiangalia kama nilivyoitaja, kanda ya ziwa, katikati hapa magharibi, unaenda Mtwara huko Njombe,
unakuta ni watu wenye tabia za Kigoma hivi. Tofauti sana na maeneo mengine ambapo unakuta hata Dodoma. Pia unakuta kiwango cha ulemavu kiko juu. Kwa hiyo sababu ziko nyingi kulingana na aina ya ulemavu wenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya overgeneralization, kujumuisha, lakini kiwango ambacho lifestyle ya familia ina determine pia aina ya ulemavu au kiwango cha ulemavu ambao watoto wanakuwa nacho.